Hii ni HMG Africa. Back to Africa Movement. Anunnaki created man. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza na sehemu ya pili unazipata ndani ya channel yetu bora kabisa ya HMG Africa. Sehemu hii ya tatu, Anunnaki created man, tunaanzia sehemu inayosema hivi: hatimaye mtu aliweza kutengenezwa ambaye Enki alimuita Adapa, ambaye kwenye Biblia ni Adamu, ambaye ni Homo sapiens wa leo, yani binadamu wa leo. Kiumbe huyo alifanana sana na miungu kiasi cha kwamba andiko moja lilikwenda mbali zaidi na kusema Mother God says ametoa mtu kama yeye, aliyekuwa na ngozi kama yeye, hana manyoya, tofauti kabisa na wale shagi yani nyani na binadamu wa kwanza. Nephilim alikuwa sambamba na watoto wa kike wa mtu huyo aliyeumbwa, angeweza kuwaoa na kuzaa nao watoto. Lakini utengamano huo ungewezekana kama mtu angekuwa ametengenezwa kutokana na mbegu ya maisha ya Nephilim. Ndivyo maandiko ya kale yanavyosema, kama Mesopotamian texts zinavyosema, na kama ilivyo kwenye Biblia pia, mtu aliumbwa kwa chembe chembe za miungu yani gods, damu ya miungu na udongo wa dunia. Kama ilivyoandikwa wakati wa umbaji, Mother Goddess aliosha mikono yake, akachukua udongo na kufinyanga na kuchanganya kwenye stepe. Hapa unaona kabisa aliosha mikono. Hizi ni hatua ambazo tumekuwa tukizifanya kila siku kama tunataka tusichafue kitu. Mesopotamian texts zinaelezea kwamba alichanganya udongo huo na damu ya uponyaji ili kutengeneza prototype man. Enki hakuona tabu kukamilisha kazi ya kutengeneza vibarua wa miungu. Alimpa maelekezo Mother Goddess kama ifuatavyo: changanya kwa msingi wa udongo kutoka chini ya ardhi tu, juu ya abzu na sura katika mfumo wa misingi. Nitakupa mema nikijua miungu yako. Vile vile sehemu ya pili ya kitabu cha Genesis pia imetoa maelezo kama haya: Bwana Elohim akamfanya Adamu kwa udongo, naye akampulizia puani pumzi ya uhai. Katika Waebrania neno nefesh limetafsiriwa kama soul, soul ambayo inawekwa uhai kwa viumbe hai walioumbwa, ambayo uiacha pale wanapofariki. Vitabu vitano vya kwanza vya Agano la Kale vimezungumzia shedding of human blood na eating of animal blood, kwa sababu damu ni uhai, na kwenye Biblia, mistari ya Biblia inayoelezea umbaji wa mtu imegusia nefesh ama soul ama split na damu. Agano la Kale pia limeweka wazi ya kwamba katika umbaji wa mtu ambayo kwenye Biblia ameitwa Adamu, neno Adamu halikumaanisha udongo wa dunia moja kwa moja, bali udongo mweusi na mwekundu. Adamu katika Waebrania ni Adama, Adam rangi nyekundu, na katika Akadian ni Adamatu, dark red s. Katika kitabu cha Genesis neno Adamu limeleta maana sawa na lugha Sumerian. Adamu ilimaanisha ni mmoja wa ulimwengu aliyetengenezwa kwa udongo mwekundu na aliyetengenezwa kwa damu. Uhusiano uliopo kati ya Adamu na umbaji umeendelea kuonekana hadi Mesopotamia. Nyumba iliyofanana na hospitali ambayo Ia na Mother Goddess walikwenda kumchukua mtu iliitwa Shimti. Shimti maana yake the house where the wind of life is blessed in. Miungu walimuita Mother Goddess, mind wife of the god of the no mami, na kumwambia, wewe ni tumbo la mama yule ambaye mwanadamu anaweza kumumba, muumbe lulu, acha kubeba nila. Ea alifahamu mahitaji yote aliyohitajika ili kumtengeneza mtu. Ili kumtengeneza mtu kutoka kwenye udongo ilipaswa awepo mtu wa kubeba mimba na kuweza kuzaa. Hivyo Enki akamtoa mke wake. Ninki, Mungu mke wangu atakuwa mmoja wa kazi, miungu saba ya kuzaliwa itakuwa karibu kusaidia. Baada ya kuchanganya damu na udongo, Epic of Creation inaendelea kusema, utatamka hatima mtoto mchanga. Ninki angeweka juu yake sanamu ya miungu, na itakavyokuwa ni mwanadamu. Kuhusika kwa mke wa Enki, Ninki katika kutengeneza kiumbe mtu, inaturudisha sehemu ya kwanza na ya pili kuhusu Adapa ambao nimeelezea huko. Watafsiri wa maandiko ya kale wanasema kwamba kwa kumuhusisha Adapa kama mtoto wa kiume wa Ea, inamaanisha God alimpenda sana huyo mtu na aliendana naye. Kuhusika kwa Enki, yani Ninki, katika kumtengeneza mtu ambaye ni Adapa,
ilitengeneza genealogical relationship kati ya mtu mpya na muumba wake. Hebu tureje upande mwingine. Kitu ambacho kimewashangaza wanasayansi wengi ni ile elimu ya kabila la Dogon, the Dogon tribe, kule nchini Mali, ambapo wao husema kwamba asili yao ni Misri ya kale, ancient Egypt, na wanasema walihama na kuja Mali. Walihama pia na ujuzi wao wa asili kutoka Misri ya kale. Miaka 70 iliyopita, wanasayansi wa mambo ya anga walikutana na chifu wa kabila la Dogon, na kwa sababu walimuamini, walimpa baadhi ya asili za kabila lao. Kilichoshangaza ni kwamba hawa jamaa walikuwa na michoro ya mfumo wa jua, the solar system, na sayari zake zote, ambao na miaka zaidi ya 2000. Kilichoshangaza zaidi ni kwamba walikuwa na michoro mingine ambayo ilionyesha mkusanyiko wa sayari nyingine ambazo ziko nje ya mfumo wetu wa jua. Sayari hizo zinaitwa Sirius, na wakaonesha jinsi zilivyojipanga. Baadhi ya wanasayansi wa NASA walihisi ni uongo labda, lakini miaka 70 mbeleni wakakuta ile michoro iko sahihi na sayari kweli zimejipanga vile vile. Ambacho wadogoni wanaamini ni kwamba ule utaalamu walifundishwa na miungu wao maelfu ya miaka iliyopita kule Misri ya kale. Pia mfumo wa sayari wa Sirius ndiko ambako miungu wao wanaishi. Sasa tunachokiongelea hapa kuhusu imani za Kisumeria pamoja na miungu kutokea angani kipo karibu kwenye kila tamaduni za kale ambazo hazijawahi kuwa na mwingiliano wote ule. Ukiangalia michoro ya Misri ya kale, michoro ya Babeli, michoro ya Umedi na Uajemi, utatambua kuna mambo mengi sana ya kufanana. Kuna sehemu utaona binadamu wadogo wakiabudu binadamu wakubwa na warefu kuliko wao waliotokea juu, au utakuta binadamu anauso wa mnyama na mabawa. Mesoamerika nayo hivyo hivyo, the Aztec, the Maya, the Anasaz na wengine wana ushahidi wa kihistoria wa kutembelewa na miungu wao kutoka angani, ambao waliwapa maarifa na ujuzi wa baadhi ya vitu. Ukija kwenye tamaduni za Kiyahudi kwenye kitabu cha Henoko, the Book of Henoko, na kitabu cha Jasha, the Book of Jesha, unaambiwa kwamba baada ya anguko la Adamu na Hawa, malaika wapatao 200, the Watchers, wakiongoza na Semiaza, walishuka duniani na kuzaa na wanawake wa binadamu. Wakazaa nao na kutoa nefili, halafu wakaanza kuwafundisha elimu za kila aina kama kusoma nyota, miti shamba, uchoraji, uhunzi na kutengeneza zana za kivita. Wasomi wa masomo wa Biblia wanaenda mbali zaidi na kuzungumzia mambo ya ajabu yaliyofanyika kwenye kitabu katika uzao wa Kaini kwenye kitabu cha Mwanzo, ambapo vitukuu vya Kaini, yani Yabali, Yubali na Tubali, ndio waliofanya ugunduzi wa mambo makubwa duniani. Yabali aligundua mbinu za kilimo, Yubali akagundua muziki na vyombo vyake, na Tubali Kain akagundua kufua chuma. Sasa ni sawa na kusema leo hii nyumba moja itoe watoto kama Tesla, Einstein na Mozart, jambo linaloshangaza kidogo. Yaani watoto wa Lameki ambaye ni mjukuu wa Kain ndio wagundue kila kitu, teknolojia muhimu duniani kwa wakati huo. Kuna mambo yanashangaza kidogo. Mwisho kabisa ni kwamba, lakini vita ya Nunaki baina ya miungu Enki na Enlili kugombania utawala wa dunia hii, nani awe nani? Wanasayansi walichimba mafuvu ya kale eneo la Babel na kutambua na mionzi, radioactive carbon stope. Najiuliza sana, teknolojia ya kinyuklia ambao sisi tunajivunia kugundua mnamo karne ya 20 iliwezaje kufanana na mionzi ambayo imekutwa kwenye mafuvu ya watu wa Mesopotamia kale? Kuna mambo yanafikirisha ati hili nalo ushahidi wake unaweza kuupata kule Britanika. Ndio maana vita vya kwanza vya nyuklia viliwahi kutokea hapo awali. Historia na vitabu vitakatifu vya dini kama Agano la Kale linakiri uwepo wa hawa miungu huko Babeli na Uajemi, bila kusahau Misri. Usikose muendelezo katika sehemu ya 4 ambapo tutakuja kuangazia kiumbe aliyetengenezwa ambaye kwenye vitabu vya Mesopotamia anaitwa Model Man, alikuwa ndiye umbaji sahihi uliokusudiwa na miungu. Kitendo hicho kilitoa mwanga kuhusu umbwaji wa mwanadamu na kilileta mkanganyiko kuhusu habari zinazopatikana kwenye Biblia. Hii ni HMG Africa. Back to Africa Movement.